mimi kitu kwanza nataka kusema. Mhm. Kuna hadi nimekumbuka hiyo story hiyo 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 movie. Mhm. Hiyo movie maski imetoka. Hiyo movie ya kina Ben. Oh. Eh. Na wakurugenzi. Wakuru wako na movie nyingine true. Wakurugenzi. Wakurugenzi wako na movie inajiita A Grand Little Lie. Wakurugenzi. Kama kwamba ile trailer ni moto. Ili kama hujacheki bro. Nimerudia trailer sijui kama mara ngapi. Kama hujacheki bro, bonga na wasema. Wanakutumia link bila stress. Movie kwa hapo online by the way. Hata let's support each other. Tusupportate. Yeah. Hey, movie ni mbaya. Unapata kwanza alafu saa kuchachisha imetoka. Imetoka time ya James Bond. Allah. Ndio juu sisi tuko true. Jua kuru ni true. Imetoka time ya James Bond imereleasiwa. Na ikachapita kapinyua button hapo. Nayo nayo. Na ujue inatesa huku inje. Naona huko na nini na poster. Makaratani. Sijui Grand True Line inaponya wasiwasi, inaponya kiki. Ewa kuru lakini wanatuenjo ingi za zingine. Ati inaponya wasiwasi, inaponya makasiriko, inaponya mbona kupotea kupata kazi. Ile movie mbona upate flyer kayo kwa sekundi ni. Hey, ni marketing strategy moja fiti pia alikamnayo hapo. Imeweza. Ha, imeweza ile na imeweza. Alafu movie yenyewe iko online, mimi nimewatch. So sije kama watch. Na kuwatch ni hata si expensive. $2. $2 kwa nini nini? Ruabe. Nditwe. Ruabe kitu siku hizi tunapanda nao manyanga tunafika tao ruabe imeisha. Ruabe. Mbona tusilipe hiki? Mimi nilipia vijana fare. Naingia pale Phil TV. Yes sir. Napinya hapo. Ding. Na support tu hiyo. Yeah man. Kaja na kulize. High school. High school zani medali gani unaona imekuwa affect mpaka sasa iko mshako. Ni medali eh? Mimi kaza nikani na nini na moja na niambianga nyumba yangu ina mlango. Yaani, ana medali gani mpaka sasa unaona anga? Eh, medali yenyewe iligusa inanigusa saa hii. Ni gani una sema? Eh, medali yenyewe. Ni ya mule mule una mwendo. Mcheka kilema. Mcheka kilema na yu practical sana. Kuna zile zingine uko mdo nasikia anga, sijui nasikia ngamua nga, sijui ngamua ngo. Kala kwa na mbeza kuzato. Uje isikia hiyo. Siji mwanafunzi kuhu. Mwanafunzi ka. Nibe nasema aji. Siji cham kufu ku cham kafa. Cham kuguni si nini. Cham kufu ku cham kafa. Ka. Cham funzi ki. Eh, kwa kange yule najua hadi waliniambia sijui muenda tenzi na homo. Nini? Sijui muenda tenzi na homo. Waisha waisha eskuna. Waisha eskuna ilikuwa fani tu sana. Eh. Eh, hizo. Either way, welcome back. Hii ni episode ya mwisho. Tuko episode 10 sasa. Epic Gram. Ndio tunafunga nao season. So kama uko kitsupport kutoka episode 1 hapa tuko na wewe. Hapa tuko on the road to 10 subscribers. 10,000 subscribers. Tunasonga na pace hivi eh. Ndio sasa. Tuko baadaye hata tukianza tuko tuna expect atakatashika hivyo. So right now tunaelekea 10,000 subscribers. Big up to all the fans who have been supporting us. Allah. Wale wadau wamekuwa true hapo wakitushikilia. Namaste. Big up. Na wenye mnakamingi hapa kuwatch na msubscribe, kumbuka kusubscribe ni bure hapo. Una subscribe. Na ikuli time, na ikuli credo, na ikuli. Hata energy. Hata ilipiwi. Sasa hadi unashindwa mtu anakosa kusubscribe kwa nini eh? Subscribe hapo, support vijana hapa, si ati tunatema tema mate huku na venye tunakaukalibu salafu. Kitoka hapa bado. Tuko tu the same. Bana, share hapo. Pia ukisikia tunakubo. Wewe ni binadamu tu. Ni mtu kawaida. Ongea hapo sema mko na upuzi, mko na nini? Bonga tu hapo chini eh. Exactly. Ukikubamba. Aya, acha ki comment hapo kwanza usisahau kuacha comment. Alafu kuna share link hapo. Unafinya link. Acha dunia itujue. Acha watu watujue. Yes sir. So tuko epigram. Tuendeleza episode ya mwisho.
so thankful that it might be episode 10. Amen. Haya, ini acha tufunge hii, tufunge hii. Ni leo mnataka niwapige story gani sasa? Leo. By the way, tuko na mzee wetu Kalido hapa. Mimi ni Nito Blaze, mimi ndio na kuanga tuseme huko. Alafu hapa tuko na mrembo. Karibu hapo mzee wetu anaitwaje? Anaitwa Bella. Sija change jina bado. Bella. Bella chao. Amekasirika. Mimi na moja story. Nada story. Na story na kama mwacha tu map bana. Ni story ninatafuta hata sijui itatoka wapi. Story na jindo na tole wapi lakini kipindi yote ni kutafuta story tu lakini. Sawa, acha tu. Twende. Nipatie jina. Jina. Deno is this guy. Ameenda na huko Meru. Alikuwa ameenda vacation na huko. So Deno alikuwa ameenda kwa shosho yake. Meru chuo zimefungwa yeye. Deno ni kijana tu ndio ako class. Class 8 sasa anaingia. Ako anaingia third term. No, ya class 8 sasa. Okay, kazi ameenda ucha. Hoja tunajua venye vijana wanga, vijana tuwe kishikana hivi ni msafara, kutesa, kutusumbuana tuko. So Deno wafika ucha, mechukua na kijana kazini yake. Wameanza kutesa huko, wameanza kutesa, kidogo Deno wamezoya town. So kukosa do kwa Deno ni lawama. Kiachagi unatoa api do. Hakuna, utatoa api do. Hakuna do. So Deno wakachora na huo kijana, kuzi yake wakambia, hei na tutapataji do. Geshagi sasa wewe mode ya kupata do ni gani hebu niambie. Tunaenda ndio kampio kwa Geshagi. Geshagi tu wote zipona majority. Anyaye. Dawa tu niende kwa shamba uchukue jenye iko huu. Hiyo ndio zinakuanga the easiest tu ya Geshagi kuongoka. So they know and his kuzo decides eh. Tutaenda kwa shamba tu tuchune. Na sababu nina huku Meru. Majority ya shamba ni it's either mandizi majaba. Veve na machungwa na maembe. By that time season ilikuwa ya machungwa hivi. Mandizi hazijakomaa. So hizi tuna mandizi alafu mandizi ni hectic, ni stress. So Deno akaambia na kuzi yake, tuchune tuende tuchune machungwa tuuze at least. Tupate ka kitu hata si ni watu. Yes. Akaenda kwa shamba ilikuwa hapo ya mzee alikuwa anaitwa Muremi. Muremi. Wakaenda wakachuna machungo. Kabeba kwa ile kuna kale ka carrier bag ka big hivi. Kakiondoma. Ni ka carrier bag tu hivi. Chuna machungo mbio hizo zilikuwa zimeiva wakaeka kwa bag. Ndio mbio umetoka mbio soko. Wakafika hata hakufika soko. Hata hiyo round 1 wako wamefikiria kuuza. Walikuwa wanachuna tu ya fan tu anasema yeye acha tuende tuchune ni ile unapita ndio kwa sababu unaona. Unaona guys ile machungwa vimeiva. Shetani brain cell 1 inakuambia iva. Ya pili inakuambia si. Sasa brain cell 1 inashinda. Anaingia pa shamba. Naiva. So aliiva akaiba machungwa mingi. Akashindwa sasa hizi machungwa wako akili ya kuuza iko imeingia. So akaenda akasema wacheni tuende tugawane hii machungwa. Sasa Deno na kuzi yake akaulizana, "Eh, na tutagawania hii machungwa wapi?" Deno akasema, "Eh, mimi kusijui vizuri." Kuzi yake akamwambia, "Kuja nikuoneshe mahali ya hakunanga watu kabisa." Wakatoka mbio wakaenda mpaka kulikuwa na cemetery. Makaburini huko. Wakaenda huko.
Ah, katoka mbio mbuzo kenda kwa mbi, tuende tuingie huku tugawani hizi machungwa. Kufika hapo kaburini, gate imefungwa. So, wataki kuingilia kwa main gate. Wakaona acha wapite kwa fence. Wakaruka. Kwa hile process ya kuruka, kupatilia nishe hivi mandi, machungwa. Hei, wakaangusha machungwa mbili hapo. Wakaangalia, kona mingi. Kona mingi. Kwa ajia kwa ushinda tukiokota. Zi. Ah, satiruke. Yeah. Karuka wakaingia huko ndani. Fence ni kubwa. Wakaanza kugawana. Moja yako, moja yako. Moja yako, moja yako. One for you, one for me. One for you, one for you. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Jonte. Jonte ako kenga, ako maji tu amekuja tu akiimba tu hivi akiimba kiimba kiimba akiimba. Sasa hizo zinikaza Jonte hivi kizaza za mbili. Anakuja kiimba tu akafika hapo kwa hiyo fence, akaona machungwa mbili. Akaenda kuokota. Sasa akienda kuokota, akasikia kina Deno akigawana machungwa huko ndani. One for you, one for me. One for you, one for me. Eh, Jonte zikabidi kwanza arudi soko. Ikabidi kwanza steam ipungue kwa mwili, eh. Akakaa hiyo akashindwa gani. Hizi sauti zinatoka kwa kaburi ni gani? Eh, akaona hapana, akasema eh, acha nikimbia hapo hapo mbele kulikuwa na kanisa hii. Mostly alikuwa amejenga kanisa za watu wa kuombea, watu wakijikana. So akajua hapa. Hapa nikiweka kanisa, hii ni killing point. Watu wa kuzikana ndako na ananikomboa. Akakimbia huko kwa kanisa, akaenda kaambia pastor, "Eh pastor, kuja usikie. Kuja usikie Yesu na shetani wanagawana watu huko." Kuja usikie Mungu na shetani wanagawana watu hapo kwa kaburi. Eh, pastor kusikia hivyo pia unajua alikuwa kwa ministry za Bia Biz. Biashara. Eh, so akataka kuitness, akasema hivi au nataka kumwo. Akatoka mbio akaenda mpaka pale kwa vile matunda. Mpaka pata kumbe akina Deno ndio anamaliza kugawana. One for you, one for me. One for you, one for me. Akasema, "Hey, 35 for you, 35 for me." Alafu akitaka kwenda akasema, akasikia Deno amemwambia, "Eh, na what about those two outside?" Eh? Allah, akamuliza na hizo mbili kwa hizo tutagawanaje? Eh, basta kwa hivyo akasikia. Sasa wanataka kutugawa mimi na wanataka kutugawa mimi na Jonte. Pasta fanya ile kitu. Pasta hapa. Haya, wakagawana, wakaruka, wakakuja, wakachukua. Pastor amezidi akisema, "Oh, hapana, mimi sijakufa, sijakufa." Jonte pia zimeisha, akaruka. Ikarudi hivyo, tena. Wakaendelea hivyo, wakaiba, ikafika mahali, wakasema, "Hizi machungwa pia zinatulemea, juu alikuwa amekula hadi zimewakatakata huku." Wakasema, "Mama, tuanze kuuza hizi machungwa." Akasema, "Ni sawa pia, tukiuza zitatuletea tu. Na since hatujaishikwa, sisi ni waja." Wakauza trip 1. Eh, wakapata do, wakajiuliza, "Na hii do, hii do tunaweza ongezaje?" So wakaifanya lab scale. Kuenda kuvuna, si kuvuna. Ni kuenda ni kuvuna, anaenda na kuni. Wakaenda trip 1. Muremi na yeye akiwa hapo akashindwa, "Hizi machungwa, hizi machungwa na sijaivuna, mbona zinapungua na ile rate? Juu shambake ilikuwa kubwa." Akasema pia lazima time sasa kika. Eh, hata wanakuja. Lazima pia atajibu, lakini Moremi alikuwa mzae kaguka tu. Aka kama sha retire kanunua shamba kako. Kamekanisha kisani kulima ng'ombe hapa mbili. Yes sir. Tuanga akasema kata nini? Seta vitu za nini? Akajua huyu ndamseta. So Joni Deno ashazoea kuiba, sio chakua routine, hadi aone nikaa kitu ku ni kwake hadi. Ni kana na baki akipeleka sasa. Ala. Sasa lakini waka strategy. Sasa hiyo siku wakaanza kuingia usiku sasa. Siku akaenda kuiba. So akabai matochi big. Kila mtu yake. Alafu akasema, "You chances, unajua Meru na ukipatikana ukiba ni kukatwa." Wote mango. Ha, mkono. Hiyo inaiva. So akasema badala ya to risk, acha tufanye hiki tu professionally. Wewe Deno utakuwa na kaa juu ya mti. Ukiangalia. Unarusha chini. Unapanda miti zote unarusha.
nini mimi nikipiga gedhubu huku kuinje. Ukimaliza upige gedhubu huko juu na mimi nikuje na gunia nikichuku. Sawa, wakafanya ikakoni. Iko sawa. Rahisi sana. Kwa ni rahisi. Lakini siku moja Umremi akasema atawaset. Ndio sasa. Ngoja. Akakatu hivi kwa kike, kwa kabezi hivi, akaobserve. Ndiyo, ndino wamekuja tu shughulika kawaida. Hei, kuja wamekuja kwanza zaidi wanapiga story juu wachaze ya kunanga. Ni kwa abunda. Ah, panda, chuna. Moremi mali alikuwa hakuwa ona wakiingia. So ya alikakaa kasikia sauti na huko. Ndiyo ndiwa? Yeah. Akaenda dogo. Akapata ule kubea nini akieka. Kieka magundu. Hili. Kuja hapa. Come on. Naiva machungwa zangu ni wakuchi? Wakuchika, ndio kaidi. Ndio kaidi. Akaanza kuenda na yeye. Dina kio pale juu kaka hiyo kajiuliza gai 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 za kuzo ameenda aki ameenda kukatwa mkono na mguu. Na hizi nini? Hizi machungwa it's not worth. Akakaa kashindwa sasa ndo msaidiaji. Dina ni mjanja. Dina akachomwa zile tochi hivi. Akazishikia hapa. Kio juu ya mti. Akazishikia hapa, akaanza kuongea, akaanza kusema, mimi, nimesema uachilie huyo kijana. Kijana, nani usiku. Moremi akashinda, komendari. Akasema, huyo tezi muachilie huyo alikuwa na hii, anaiba. Moremi pia ni kichongumu, akamwambia, si uzi, unaenda kuwa. Deno, akapiga hivi tochi, chapa. Akasema, mimi kama Mungu, mimi kama Mungu nimesema uachilie kijana. Akazima. Moremi kwanza akashtuka akasema gai. Ni Mungu. Lakini Moremi akakoma na yule kijana akaanza kwenda. Jamaa akapiga tena hivi akasema macho yangu inaona mbali sana. Na nikifungua macho nizime. Sasa anafanya hivi tochi. Sasa jana blinki vitochi. Ni mbili za ziko hivi. Ndani zile ma spotlight bigi. Alafu dime hivi anasema macho yangu ni kizima niwashe nizime tena kwa moja mwachie. Tajezi. Wewe nako? Kuna zidi. Nini? Aka Tenu, ndo Moremi akashindwa. Akaona yenyewe ni Mungu. Ni Mungu taki aki nini? Akinizimia hizi mataa. Lakini akakuja mbio. Tati alikuwa na dogi. Akakuja mbio, akasimama hapo chini ya mti, akapiga magoti. Akainua mkono akamwambia Mungu na kuomba msamaha. Sitarudia kuiba siji nini nimeomba msamaha. Deno akachukua advantage akamwambia wewe nimewakisha macho nimefunga. Uende nyumbani. Sasa mwenye aliakisha hivi akafunga. Kumbe hapo nao kulikuwa na dogi. Dogi na sababu sasa yeye alikuwa ameshikia nani hapa? Huyu alikuwa ameshikia ukuzo hapa na kuzo alikuwa ametoka kukamua. So kuzo abia ananuka mpaka maziwa. So alimshika hivi akamshikia. Hapo. Sasa venye aliakisha hivi tochi na ameinua mkono. Dogi nao zilikuwa zinapiga raundi huko zilikuja zikidhani ni mwizi. Ni mwizi. Si ameinua hivi? Dogi likuja imemuumia wapi? Kama kwa hapa. Ika muuma hivi. Moremi. Na ni dogi zake. Moremi akagonjeka huku. Sasa alikuwa na shinda ngeini kawa hivi. Kitambua po. Abijana kina Deno wakachorea juu. Juu waliona ome nini. Lakini wakakaka wakakumuka. Moremi ame. Na muuma na dogi suwa hizi kuja kwa shamba. Akaenda wakaiba wakamaliza. Sasa next time wakamaliza machungwa wakasema acha sasa juizi mandizi zimekomaa. Acha sasa tuanza kuiba hizi mandizi. So wakaanzana na mandizi. Lakini wakiiba mandizi bado process ni gani? Kuna moja anapiga gedhubu, kuna mwingine Moremi akaona watu watanizoea hapo, hakuna Mungu wako. Hakuna Mungu wako hapo. Akatuma kijana yake. Kaenda kwa mwambio ya ndo unishikia uwe. Kijana na hebe nyalienda hivi siku mbili siku tatu.
unajua kijana ni muoga akasema eh hey, Mr. Kwana anaenda kwa shamba anaangalia hivi anarudi. Sasa hii siku nyingine Moremi akasema mimi ndio nitajipeleka hadi kwa shamba. Hadi kwa shamba. Hiyo siku bad luck ni ati Deno alikuwa ameshakutana na kuzo yake. Lakini akasema yeye ataenda kuvuna so. Solo. Mboka mboka. Kabaya. Akaenda. Akavuna. Akapanda juu kama kawaida akatupa machungwa chi. Akaenda. Aka Omoremi akakuja akatembea hivi akakosa huu mwenye alikuwa chini. Akajua huku kuna mtu. Lakini sijui ako wapi. So alienda akitembea hivi akaanza kusema mimi kama kuna mtu ako kwa shamba yangu saa hii ninamroga. Nadhani juu alikuwa kadhaa watu walikuwa wanaogopa walikuwa wanasema aka nikamrogi. So alikuwa anajiangaka nikamrogi. So akasema kaka zungugu akisema yeye mimi mwenye mwiba machungu yangu leo hii namroga. Namroga kufe. Ndio akio kule juu unaona watu watao usikianga tu urogi. So ajua ajuangi onga tu anasikianga iko tu. So ukisikia umerogo na kufa. Kaka hizi akasikia tu akasema acha ningojea akataika yeye. Akazunguka huko kakinini kaanza kutoa hivi kijivu kakimwaga. Sasa nikaanza kumwaga hivi chini tena akaona eh ni serious. Kakienda kwenda eh tena akateremka kwa mti mbio dira akafika hapo chini akamwambia hapana mimi huwezi niroga nikupe za bila mandizi. Siwezi kupa za bila mandizi mimi sisi hiyo na siwezi kubali. Huwezi niua kwa za bila mandizi. Na hata sijaiba mimi kwa hapa siwezi niroga. Umuwezi niuwa, kile dino wakaleta jida hapa na mimi ya utaniuwa. Utaniuwa za abu ya mandizi, uniuwe natija iba na mimi, hadi ni mkusaidia kuvuna. Utaniuwa za abu ya mandizi. Uwe mzaya kama uge, lakini juu ulikuwa kwa shambangu, ulikuwa na trespass, lazima ni kuroga. Lazima nda kuroga. Wakakaa, wakaenda ka consensus, wakajita ka mkutano, sasa ni kudiscuss. Wewe unakataa ni kuroge ukupe. Na sababu ni mimi na mimi ni lazima niroge mtu. Chagua venye ndakuroga. Ndio taka bacha na tende nikaanza kusema kwa hiyo kitu. Akamwambia Moremi au ufanye hivi au niroge nikose macho. Moremi akamuuliza haya sawa unataka kukosa macho? Ndio akauliza kukosa macho akaangalia living kuishi maisha bila kuona. Bado sipo. Akasema hapana, acha nifikirie nyingine. Akakaka akamwambia ama amu niroge ni kwa bubu. Nani akakwa unataka kukua bubu? Ndio akakaa hivyo being a damn for life. Hizi bado. Akakaka akamwambia ama ni kwa kiwete. Hapana uzi. Kiwete. Kiwete bado ni ngumu. Hiyo maisha kwa kiwete. Aya akakaa hivyo akasema. Sasa nini akamwambia wewe harakisha chagua Kenya utataka nikuroge nayo. Ndiyo ni chaguni ni tayarishe uro? Urogi ifanyikani. Aya. Deno akaka hivi akasema ama niroge aje. Akaka akasema fanya hivi. Uka niroge mimi nikuwe na susuku wa kitaka. Sana nako kususuku wa kitanda hakuna. Kususuku wa kitanda hakuna mtu atajua. Si utaamka tu wewe wanike matandiko wewe. Upige sawa. Ziko sawa? Ziko fiti wewe utajulikana. Na maisha itaendelea. Hakuna kwani kuna kitu itafanya kazi kwa mwili? Haitafanya. Si kila kitu iko perfect. Ni timing tu ndio imetupa mbao. Si ndio? Si imetupa tu timing mbao ile sawa. Ziko sawa? Niroge mimi nikuwe na susuku wa kitanda. Moremi akamuuliza kususuku wa kitanda. Uko sure? Tumalize na hiyo. Sawa, mimi nimekuroga wewe utakuwa na susuku wa kitanda. Kwa kitanda. Ah, tukawa mpaka wakasalimiana. Poa sana. Hiyo iko sawa. Sitakuwa na iba ni mimi. Niacha. Na kazi? Na kazi. Sasa kumbe unajua di urogi ni mental. Hakunaanga kitu kwa urogi. Nikudanganywa akili tu. Sasa juu leo alidanganywa akili atakuwa na susuku wa kitanda. Hiyo siku ya kwanza. Sisi ya kwanza wadu kwa kitanda. Akiamka. Hadi shushaki anamuuliza kaa mgeni. Ni wewe? Deno na mimi. Mimi hata sijui kumenda aje. Sijui gani mimi. Akaendelea hivyo. Na Deno akamaliza. Akarudi vacation akarudi. Nai. Takurudi Nai. Deno sikia alikuwa sasa ameshamaliza nini?
sasa alikuwa na anajiandaa kuingia high school. Sasa deno by the hata sijakwambia venye aliroga kukojoa. Akimalizana akauliza huo mzee. Na mimi unaniroga kwani utaniroga ndio nikikojoa? Akamwambia yeye wewe utakojoa. Akamwambia it's not fair. Eh? Kwani mimi nikojoe? Nikojoe ni nyote. Niambie tu. Niambie ndakojoa kwa how long hadi mimi niko na record nijue kukojoa yangu ni date 15 2022 September. Saji mbaya bia juma mbaya deti alimwambia wewe fanya hivi na Juni Meru akaongea wewe tafanya hivi eh. Wewe ndio uache kukojoa. Ukitaka kuacha kukojoa uende kule poko. Eh? Sasa deno akakaa hivi akajiuliza kani. Ati ndio niache kukula niache kukojoa ni kule nini? Poko. Poko. Akakaa hivi akakaa. Hiyo kitu kamsumbua akili. Lakini akakaa hivi akasema ah poko tu. Poko itanishinda kukula. Si mimi ninakuwa mtu mzima. Sinaendelea kugrow. Sitafika stage ni kule poko kwani kuna shida. Hakuna shida mimi nakula poko. Na akamalizana hivyo. Deno akaenda. Akaanza kujitayarisha nini? Kuingia high school. Sasa akakaa hivi results zikatoka. Akaitwa nini? Uhuru High. Bodi. Deno apita. Deno ni wembe. Pita ile mchoro zake. Deno ni wembe amepita aitwa boda. Sasa akashikwa na stress akajiuliza. Ingia high school aje. Ndaambia watu nini? Ndaambia watu. Oh, ile ni babu kwa. Ndaambia anga watu nini sasa na mimi ni mtu. Ndaambia nini? Na wewe ni grown up. Akasema mimi najipea 7 day challenge. Lazima niwaache hii kitu. Ni lazima niwachane na kususu. Akajipea challenge day 1. Day 1 akasema jumi niliambiwa nilihakikishiwa. Nikitaka kukojoa kuacha niende nikule poko. Jamoni adeno nani? Tia roundi. Anza kutia roundi. Tafuta poko. Acha tafute poko. Acha tafute poko. Acha deno tafute poko. Sasa unajua ni kadogo. Kadogo sawa poko gani itakapea? Hakuna poko itakapea. Deno acha kadururi akatafute poko. Deno kakakuja kakajiuliza. Sasa nimekosa. Alternative ni nini? Kakaenda kakaanza kusikia, kakakumbuka kaliambia yango kakiwa kadogo. Hatukitaka kuacha kususu upande nini? Inaitwa aji kitu hiyo nda polepole. Toto hizi. Upande kubebe. Deno anza kutafutana na Toto hizi. Oja anza kutafutana na Toto hizi. Toto hizi town utaitwa wapi? Utatoa wapi? Enda mpaka museum kumaandikwa hapo usiingie hapo ndani. Chapter Toto hizi kosa. Day 3. Deno akaanza kuangalia sasa hii. Day 3 sasa tutafanya nini kwa. Akakumbuka kwa habo. Kuna kwanga kumaandiko sijui grapes sijui nini carrot sijui nini uchemsho kwenye supu. Deno day 3 akachemsha kunywa supu. Hakuna. Ngware kunyesha. Supu yote. Supu na kunyesha bado. Akakaa hivi day 4 akasema sasa ni nini nitafanya. Akaanza kusema hizi upuzi zao watu hata improvise vitu zake. Day 4 akasema sasa kenye nitafanya. Nakuja na strategy zangu. So day 4 akaenda kabai blada. Blada kabai blada kaa 4. Tafuta gina kaminya kanini nini akatinga. Sasa kutinga hivi asio ni sure bet. Yeah. Sure bet kwani kuna kitu kingine. Kuna kwani deno jiwekele. Jiwekele. Ngware na kwambia deno. Deno aliamka aliamsha na kimi bana. Na uchungu. Uchungu. Ndio hapo tusiwe hiyo naliweza. Hiyo nali wa. Hapo uchungu kazidi. Hapo tusiwe. Lakini na kwambia ni kama balloon. Aya mjua na chungu bidhaa ni kaa baluni hivi.
Alimeza kuzuia na hadi aliamka akipiga makofi. Aliamka akipiga makofi na mtu mwingi sana. At least. It's worth it. Worth it kitu gani? Uchumi. Ah, alijipiga makofi sana. Yeye akasema baba. At last like at least. At least. Sasa ngori ya diu kwa hapo. Sasa vinyali nini blade ni ma? Si unaona ka blade ka liko hapo chika vinje huko. Ka blade ka vinje huko ndani. Sala wa hama ni kukato na hizi ambia mkora. Hizi ambia mkora. Sasa kwa sololo kwa keja. Sasa kwa sikia huko jikia kilia nika na mwono. Nivalisha balloon nifunge na blada sasa. Sasa unaona asubuhi itakuwa rahisi kutoa tu balloon kufunga balloon iende ndio. Siko sawa. Sio denosi wewe. Siko sawa tu. Akasema sawa, jumla ni nini? Eh, akasema yeye ni compromise. Sasa badala mimi kwa hiyo balloon, acha ni kuimba. Sasa badala mimi kwa hiyo balloon. Wacha ni bei baluni fu. Ina kwa raisi lakini nini funge ni ya? Akaenda kabe baluni kwanza akasema juu ya kulala na kujigeuza. Acha ni bei baluni mbili. Kwa bei baluni hiyo time ni ile baluni ya time ya baluni za kucheza. Tunajiuliza hiyo game. Mungu anaenda na peana hivi. Sasa alikuwa amebaki na dhati bo. Akasema hivi baluni hadi nikichezaaji lazima nikule moja. Na baluni kwa bole. Cheza ya kwanza kula katungumei. Cheza ya pili kula katungumei. Cheza ya tatu. Baga sito hivi sote ni tudogo. Akasema sasa dhati bo vimeisha ziniko na tubaluna hapa. Ah, mtu tendi ndio kupuliza. Kwa nini kwa shida gani? Akakafunga akasema kama ilipuliza hivyo jana ikanijaza itajindwa kujaza aka kadogo. Haiwezi shindwa, si ndio? Itajindwa. Akafunga, kalala. Asubuhi. Deno kamemuuma. Kabulada. Kabla hata kalijimbo kupuliza balloon. Dino wamechomeka. Inaonezi. Sade 6 akakaiva akasema. Ayo challenge hata ni machana na. Liwe liwalo mimi ndaenda huko. Watanizoea. Watani adapt tu venye. Sawa. Dino akalala. Kumbe Dino hadi. Hadi siya tikurogwa lirogwa. Ni akili kongelewa ni kitu alifixiwa kwa akili akaambia utakuwa na su mental twist. So akili yake ilianza tu ku adapt nafani susu hivyo na akaanza kukumba jua ile woga deno kumba utanga na ule moremi. Ikifika majira saa 8 usiku anaota moremi akimkimbiza na panga. Najua alikuwa naibanga, najua moremi akinishika na ipanga mimi sina mikopo. So more dino alikuwa anatoka ngambio anakimbia anaenda anaingia kwa shimo. Moremi anachukua nini anafunika ile shimo. Mchanga anafunika ile shimo. Dino akiwa kule ndani ndio uoga anasusu. Anasusu anajikojolea. Tu anapata amekojoa. So day 7 naye akasema mimi umoremi huyu hadi mimi na baipanga nguye hezi nitishia mimi moremi hezi nitishia ndoto sasa before alale akasema nachukua panga ni umoremi atanitabua mimi hezi kwa nani
sasa akachukua panga akaeka hapo katikati ya meza. Kuna meza ilikuwa hapo tu kwa kitanda akalala. Ile kidha ya kawaida Mwalimu akakuja kwa ndoto. Kadoa mtu jamani ndugu. Doa mtu ndugu. Joni anaenda anafika kwa ile simu anaona hapana, siingii. Yaani anajua katendo tena anakimbia. Anakimbia. Akamka mali akakasirika akachukua panga. Akasema wewe Mwalimu kuja tukata. Kuja tukatakatane. Pigisha panga hivi mbili. Akatoa Mwalimu, Mwalimu akaona yeye huyu kijana ameharibika. Sijui ni ndoto bado. Akamtoa nduki. Sasa kijana ndio anatoa Mwalimu nduki. Mwalimu sana anataka kukimbizwa sasa. Ndiye. Amemtoa nduki. Sasa kijana ndio amepambika. Unajua ni kwa ndoto lakini si unajua hadi physically. Yeye anapigisha panga hivi anapigisha nini? Amemtoa nduki. Mwalimu akakimbizwa akaona huku kumeharibika. Mwalimu alienda akaingia kwenye simu yenye. Ndio alikuwa anaingianga. Akaingia hapo. Dena wakajua hizi kitu nimejinda. Tupa panga huko chukua nini? Chukua mchanga. Sinizike hii kitu ni acha kujua. Kwani kuna biashara nyingine? Chukua panga, chukua nini, zika nini. Akamwambia wewe sasa kufia hapo. Hata wewe usikie venye nasikia? Nasikia. Na kuharibu sasa. Hata na kukojolea hapo nda. Hadi kuharibu sasa maneno sasa wewe ndio nikuwe kabisa. Na kususulia hapo nikuzike kabisa. Kabisa. Deno akatoa nini? Akakojolea. Ngware Deno ameamka kijua ameshinda vita. Kumbe mjanga. Jamani mkojole. Suma jamani alikojolea. Mwalimu hapo tuna kwa simu. Deno tubu amekojoa. Akakaa hivi. Ndio ndio challenge imeisha na bado nasusua dini kishinda huyu jamaa nasusu. Akakaa hivi akasema hapana, hii inawezeka. Acha niende kwa huyu Mwalimu personally. Ni banje tu ni niombe msamaha. Akaenda. Hadi alienda tu chini ya maji hivi akapata gari. Akaenda Ken Silver. Akaenda mpaka mjini. Akaenda kwa mzee akamwambia, "Nini nilikosea? Na mimi imenishinda kukojo. Hii kukojo imenishinda na nafaa niingie huko. Wewe sasa kama binadamu mwenzangu, nisaidie venye utawe. Hata unipunguzie hii sentence." Acha kujana. Ama badala ya nini uiprogram. Kama unaona ni ngumu kukupunguza. Ni programi hata iko ya midterm. Nikiwa nyumbani, you need a boarding, eh? Usiate ni aibike huko na mimi ni mkijana mdogo. Juu yenyewe nilikosea, eh? Mimi nimekosa, eh, makosa ni yangu, nikubali, eh? Nipunguzie hii sentence, nipelekee hadi uigawanishe ingie huko kwa after na midterm huko, eh? Na uiongeze. Uyongeze lens. So, kani nukua na kujua moja, ungeza watatu kwa usi. Zinjua zikaveita, munga kwa shule. Mwalimu akakaidi, akashindu, kijana anasema nini. Haka mwambia, mimi hakuna kitu nilikuroga. Kijana akashindu hivyo, akasema, huku niroga na mimi nakumbuka ukiniambia ni kujua wange na nikaanza kukojeo. Mzaya akamwambia, mimi hata nilikuwa nasema, baita hivyo wache kukuja. Akamwambia, na mimi nimekojoa hapa, nimekojoa miezi tatu hapo kwa kitanda, eh. Unasemaje huko niroga? Mwalimu akasema, mimi venye mnasemanga mimi ni mrogi. Niliona nichukua adva. Lakini mimi hakuna kukuroga. Kukuroga na kaulizwa. Akasema, na kuliendaje nikaanza kukojoa? Akamwambia, wewe sasa sisi ni wewe unataka kukojoa mimi sasa nitafanya nini? Hai, akashindwa ni aje. Akamuuliza, na huu mapoko kwa nini unaniambia niende nikule mapoko? Kwani wewe nikasikitia. Anaambia poko, mimi nilikwambia kule poko. Uliniambia nikitaka kuacha kukojoa niende nikule poko. Kumbe hadi Mwalimu ni zabu ya accent yake. Alikuwa anajaribu tu kumwambia hii urogi mtu kula poko, yani ndio. Ndio ishe. Mimi nilikwambia ukitaka kukojoa enda utafute nyama ya poko upike huko. Ukule. Sasa Mwalimu kutokana na hapo akasamehea kijana kutoka hapo garudi mtaa kususu hiyo siku. Kijana akaenda boda. Sasa kakotu kwa shule kana nini. Kijana kisusu.
Kana imagine ingia maisha kalipitia hapo miezi mbili. Kana imagine ingia maisha kalipitia hapo miezi mbili kalisusua hapo. Che life changing situation. Deno sasa kati. Hadi ukakambia kaibe saa hii. Kaibe. Okay. Ako ndo kanajua kuna urogi kwa hivi. Rogo na kasamea. Wewe alirogo na kasamea. Na hivyo ndio tunafunga show yetu, tunafunga season yetu. Epigram episode 10 ndio hiyo tumemaliza hivyo. So tunataka kuanza season nyingine. Hii season nyingine mnataka tuiteaje sasa? Nataka kuambiwe. Tuache na creepy. Hii season 2 tunaweza chagua Kenya tutaita. So so far so good, mimi na appreciate tumegonga kadas. Tunaenda kugonga around 7, 8 kadas. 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 8 support tu hapo subscription ndio tunadai. Yes ma'am. Pia tutishangi pesa kwa mtu pia. Tunaitisha tu kitu mtatupea free. Watch. Support. Share. Comment. Yes, subscribe. Irizo. Na hivyo ndio tulifunga session, hivyo ndio tulifunga show. See you on another day. Bella ciao. Bye. That's what they come up with.